Bible says, I will strike the shepherd and the sheep will scatter. Mungu akasema ya kwamba nitaguza mchungaji na kondoo watatawanyika. Hii ikifanyika, maombi ambayo mnayoomba yanasaidia mambo kama haya yasije. Kwa maana maombi mnayoomba kama waumini ya kuabudu sana kanisa, mnapoomba pia mnapaswa muombee wale ambao watumishi wa Mungu, kwa maana wanahitaji nguvu za Mungu siweze kutenda kazi na siweze kusaidia katika nyumba ya Mungu. A prayer in the congregation helped Peter when in prison. Wakati mtu anaitwa Petro alipokuwa korokoroni, aliomba maombi. Waliomba wakiwa kanisani, walikana tuseme hapa sasa nimeshikwa ama mtu mwingine ameshikwa, mnaitana kuja kundi za maombi, mnaitana sasa mje tumshukuomba. Wakaomba wakaomba, something happened. Mnyororo inatoka huko. Yule askari mwenyewe alikuwa amekopala, akaona akaona uoga mwingi sana. Pita mwenyewe akaona kana kwamba ni ndoto, ni maono, si ukweli. Alivyoondoka tu kwenda pale nje, Mungu akazungumza kumwambia ni kweli na leo ndio kweli. Alitembea akapitia kama kawaida ya mtumishi anapitia kanisani. Mahali alikuwa mkusanyiko wa waume, Roho wa Mungu alimsaidia pia. Yuda alipomnasi ya kwanza anakuja, alirudi kupeleka ujumbe kwa kwa nini nimeona mtu fulani. Yeye sasa anaamini ashimuona. Wakamuuliza, "What?" Sikio kwa kwa wewe mwenyewe ulikuwa unaomba, but you're still in doubt. Lakini hiyo ndio ndoto zako, Mungu akatimiza. Ukaanza kuona kama Bwana asifiwe. Praise God. Kuna vitu kwa maisha zitafanyika. Kwa hiyo maombi unayoomba, unasema tu asipewe kwa ile kawaida tu kwa leo. By grace of God, kwa sababu ila hata kimi kwa mtumishi wako, ndipo hivyo alisikia maombi ya wale watu. Tusiwe na shaka kwa maombi yetu. Nikifanyika, tuamini imefanya nini? Imefanyika. Kwa maana ni Mungu ambaye hawezi shindwa. Yesu akitembea pale baharini, wanafunzi walianza kuona ile maji yamebeba mwongozo, wanaondoa pale ndani. Baadaye ndio walikumbuka Yesu akaweza kutusaidia bwana mwashi. Siku ngapi challenge in life asana, na umeanza kuinvoke watu wengine even before you know God. Unaanza kumlea biashara yako, rafiki yako, familia yenu. Even before submitting all this to God, na ask God to give you favor. Unamwombea Mungu akusaidie siku ya leo. Kukumbuke kwa kila jambo unalopitia. Kukumbuka Mungu kwanza, kumwambia Mungu, niwezalie kwa safari, niwezalie kwa hili jambo. Nataka tu niwe mkono wako hapo ulipo. Sema, Mungu nisaidie, nikumbuke wakati wote kuomba kwa shida ambazo napitia. Sema hivyo, utasema maneno yako. Amen. Na Mungu akusaidie sana. Kwa maana ni Mungu mwenye neema. Bila shaka atatenda, kwa maana anakupenda. I still leaders need prayers from congregation. Tumosi hawa na kwa mwenye yako. Political leaders need your prayers. Paulo akawaambia katika hali yake ya kutembea kuwalatia Corinthians, kuna kitu alisema, mnapoomba kwanza niombeeni, na muombee viongozi kwanza, ongeeni viongozi. Kwa nini? Alipeana sababu, viongozi wakiwa sawa hakuna na amani. Sema ile leo hii Kenya, yule atamwombea rais wetu, atuombe serikali kuwa na insecurity, hautafanya kazi yako vizuri. Haya mambo inawajua sana sana Kenya. Chochote kitokea hapo ulipo kazini, there is nothing to do. Utakuwa na wasiwasi mwingi, and this thing to know them. Ile mambo itabadilika kwa kusema. Na hatungependa nchi yetu irudi mahali pale tena. Tuko na kuombea wewe Mungu mahali ulipo. Mungu akufundishe kupitia neno lake. Unapoomba, unakuwa kuombea viongozi. Na ndipo maana katika maombi yetu. Amen.
na reference kwa Biblia. Na hata kanisa yoyote haifuati hii, uwe makini. Wanaifuata mipango. Wanaifuata mipango, kwa roho ya Mungu. Kwa maana hakuna kile tunafanya, hawatafanya. Hata wale vitu nyingi wako wakifanya, wameanza kufanya. Kanisa nyingi ambayo hasobonga Pentecostal churches. Kuna wale ambao Pentecostal churches, maana pia tuko Pentecostal. Wamekuwa wakipiga nguo za mtumishi. Hizi tunavaa linen, hizi tunakuja nazo kwa mlango. Wale wanafuatilia wananiambia kweli. Wao. Siku hizi zinavaliwa. Kweli si kweli? Kumaanisha neno la Mungu hautalibadilisha. Naweza pia na njia zangu ni mwezi, lakini baadaye nitalijua nitafanya kile kitu kitakachofanyika. Na wewe Mungu akusaidie. Mahali unapokosea bila kujua, urudi katika njia ya Mungu. Wala sikuwa sana. Maandiko yanasema urudi katika mafutano. Tuulize Mungu shida iko wapi? Anything you are doing, you are not sure of. Rudi katika neno uweze kujua ni lipi la kufanya. Enda kwa mafundisho, ingia kwa internet. Sikiza mahubiri ya, ukiingia kwa internet unapata so many teachings. Kuna vitabu vizuri sana, hata mimi naweza kwenda share na wewe. Wale ambao kwa nani yangu invitation. Naomba ukipata ujumbe hapo ukuja nimekupa hiyo PDF. Share with other people. Share kwa hiyo mtandao ya kanisa, kwa sababu mtandao ya kanisa, share with them. Itasaidia mtu mahali. Atajua hii kikiko atakuwa vipi. Hii jambo ile pia tutakuwa na mwanga. Na hapa anajua kuna Mungu, watu amebariki wa kufundisha. Hapa unaona ni watu tu wamekaa mbali. Najua kuna neema nyingi kwa mahali hapa. Kuna mtu anasimama hapa afundishe kitu, ili awe sikia kwa shaka. That's why I'm trying to have a persistent. Kuinvolve kila part mahali. Kama ni mahali ya ibada, watu hawa kuna kati 15, 20, 30. Wanakaa. Kutumia hao watu. Na mtumie pia wale wengine. Tujue mambo mengi zaidi. Ili niongea na chama ndio wanashuhudia. Kianza tu tabaka na kaini bani kisha, the full 20 minutes, utasikia kitu, rafiki yako unakaa na yeye hapo. Siku zote unashangaa hii ndio kitu. Umeinuliwa. Kujipiga pigo jiambie Mungu, naomba kibali hiyo kwangu iweze kufanya kazi sasa. Sijui umefikiria kwa muda gani, unashindwa kuenda kutoa wapi. Bali nakuna ulia watu nje, hata pia utakuwa na nafasi. I will also give you hair time. Huo wakati ambao mtu kwa mahubiri yetu ya online, you can come and share the world. Sema amen. Tony Peter, I don't want to wipe you like your words, but I am praying for you so that you may encourage others. Huyo ni Petro wakati ambapo alielezwa vile atakuja kumpana Yesu. Akaambiwa shetani atakubembeza kama ngano. Lakini nimekuombea neema ya Mungu ili uweze kuwapatia wale wengine moyo. Wapi? Siku ya Pentecost ambayo itakuwa around 3-4 Sundays coming, nitaletana tutafanya hiyo siku. Hiyo siku ya Pentecost, huyu Peter ndiye aliyetumika sana. Hiyo tunajua sasa hivi ndio ajili. Alikuja kukunua kumbe ile ya nguvu, na Mungu alikataa kama tujaribu asiamke aende, kwa maana ni yule alikuwa anaona nafaa uweza kukitenda kwa wengine nguvu. Hiyo siku ndipo hiyo gift of healing kutoka hapo. Walikuwa Petro na John, no other page. No, Petro na John, unajua kile kilifanyika pale, kalio ya mafanikio katika nyumba ya Mungu. Mtu ambaye amekaa miaka mingi aliamka, akaanza kutembea kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na hata wao pia siku ya leo, kuna hiyo kitu imeninyia miaka 10 na 20. Kuna hiyo kitu inakaa kwa siku na Baba unang'ana haiwezekani. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, iweze kupata uhai tena. Sema hivyo. Ila ndio ya mwisho.
Paul told Timothy, when praying, don't pray for yourself, first pray for your leaders so that you may have peace. But at many times, we don't take prayers as the way to serve God, and we walk for many days without praying. Hapo nataka nimwache na onyo ya kwamba usipatie shetani nafasi sana katika maisha ya kiroho. And I want to tell you, wakati unapolala, ukisikia usingizi sana, ukisikia usingizi mahali unapopata hauwezi omba, don't try to pray while in motion. Why? Utaomba ukipata mwangaza usingizi. Hiyo spirit itaanza kuaffect, itaanza kuongea vitu zingine. Oh, asanteni, utarudi on the senses. Wengine utasema amen asubuhi. Shetani ashajiinua. Shetani ashapata nafasi. Those things you are saying, sasa nataka siharibu maisha yako. Uwe mwerevu. Maisha yako hiyo maisha ya maombi to and fro. Kwa maana maombi ndio itasaidia maisha yako. Kwa maana maombi ndio itakuinua. Kwa maana there is nothing God can hear an issue. Those social, economic and political issues zote, na iweze kuinuka. Na mambo iweze kubadilika. Na hata wewe siku ya leo, maisha yako ya kibinafsi, Mungu anaweza akayabadilisha kupitia hali ambayo ya maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi, maombi, maombi. Naomba unasikia hapo siku ndipo line of prophecy na dreams inaanza kuota. Kwa sababu gani? Umefunga, umekesha, umeomba alone, yani you have taken time with God. Na ndipo tunapenda sana watu wafunge. Tunapenda sana watu wajihusishe na mikesha. Usione makija hapa kwa mwanzo unaona kama ni kwa wasimu. Ninajua watu wangu mahali walipo. Wanahitaji hiyo maombi. Ukikanyaga tu ule mlango, hiyo grace inaanza kushuka. But as a somebody, if I'm not praying for my people, tutapata wengine wa kuchuku kuko kuishi. Kwa maana wamejipa kasidi na Mungu anaanza kuwafungulia na kuleta vitu nyingi zaidi. So wakati uko hapa wanakuona tu sasa, already anointed, ndio wako nayo. Lakini kwa maana ya kulala, umependa usingizi, watu hubadilishiwa kama wamelala. Yule mama, wale mama wawili wakati wa Solomon, mwenzake alichukua yule mtoto akaona mambo yameharibika, akaondoka akachukua mwenzake. Mwenzake ni mwerevu, maana alikuwa mtu wa maombi. I want to show you how unaweza lala kidogo, shetani anajaribu kuleta kama ni wewe. So God will still be on your way, going back to your senses. Hakiamka kama mtoto si wako pia kwa hiyo hapana. Kumbe umekuwa maiti. So wakati umelala usiku, wakati umelala kwa maombi, kuna vitu hubadilisha maisha yako. Unafanya kazi siri yako. Wengine hapa biashara wanazofanya na siri zao. Wengine ni sawa, lakini ziliibiwa. Hiyo ndio ndio ilipaka matope kitabu. Na ndipo walikimbizana na Yesu. Kisasi. Shetani anatumia sana sana. Huko Middle East walianza kuona hiyo ndio ilipaka. Na wakafanya interpretation, wakajua hii ndio inaenda kuongoza kwa fulani. Ili waende wakamwone mtoto. So, kisasi wakaenda wakatumia the king. Na ndipo wale waliokuja kwenda kufurahia mtoto aliwaambia, pia mkienda na niongo, pia mrudi hapa mpiga mahali huko, ndio na mimi niende huko. Alifanya kazi katandia pale juu, na Mungu alijua akamwisilia. Sasa tuombeka mahali ilipofika, ikafika hapo kwa king. Sasa waliingia, sio Mungu ndiye hapo kwa king. What happened? Roho wa Mungu anazungumzia bado usiku mamelala. Wale mtu atakayeko siku hiyo wako pia kala vizuri, amka saa 9 naomba, ndio kanisa una revelation nyingi za kuja. Hata tukiwa kwa hiyo na sobra revelation. Chukua
alikuwa atamwingia kwa hiyo ligi. Jaribu kufanya nini ikiendelea hapo. So hiyo kitu itafanya mgundo kutoka kwa wao walipo. Pekee kwa wao walipo. Lakini bila hiyo utakaya maisha huko mwaka na mwingine. Wengi wetu hapa wapapa miaka mingi. Na kuna watu wamekuja Yesu kwa maana kufuata maagizo ya Mungu, kupendwa, kumlea, ile tunasema. Na kimaisha wanapita. Kwa sababu gani? Yua ile kazi yako wewe tu ni kukosoa. Uone vitengeni wale maendeleo. Kazi yako tu ni kuona hii iko vibaya. Hakuna siku mwe wale kitu kwa vizuri. Hapa wewe unasema tufanye hivi vizuri kwa kitu gani namna hii? Chunguza njia zetu za kumtumikia Mungu. Lazima mtumikie kwa maombi, lazima mtumikie kwa matoleo ya mali zako, na lazima mtumikie kwa njia inaitwa usikiza neno lake. Ametenda maajabu. Barikiwa ni wale ambao wanasikia neno la Mungu na wanalitii.
Na Mungu akusaidie utii neno la Mungu siku ya leo. Sema amen. Na Mungu asaidie kila jambo ambalo liko pale ulifanya kwa upendo. Sema amen. Na niombea ya kwamba ndipo ufaulu. Hakikisha kwamba upendo ndani yako ili hiyo talanta na kibali ndio ndani yako iweze kufaulu katika maisha yako na uinue kanisa. Bwana asifiwe. Hii nyumba nataka inuliwe na vibali. Lakini mkiweka vibali kanisa kafanya kuogopa. Why am I saying that? Kwa sababu kwa mungu atainua hapo, atainua hapo, kwa mungina menulu wako na kibali yaka ni anayua na mekana. Uwaze kufanyisha kazi. Kufanyisha kazi kumilekebu, kwa kumilekea, na kuamini Mungu atakutendea, na itaenda vizuri, na kini naitwa kupendo, uwe tani yako. Wala sike sana. Telemisha mso wako mahali nipo. Asante Mungu, I pray, I speak, the body and spirit. They are your people who are gathered here, Lord. I have spoken to them. They are your people there at your place. They are people there, Lord Jehovah, traveling. Whereas they had Jehovah, I was speaking to the Lord now. I know this message is going to help people, is going to help somebody somewhere, and the lives of the people are not going to be the same. Kuna mtu atainuliwa na ujumbe huu kwa maana amefuata maagizo yako. Weza kuinua watu wako na kubadilisha nyumba yako, kwa maana wewe ni Mungu mwema na hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakushukuru kwa kuinua, kwa maana wewe ni Mungu na jina lako litazidi kuitwa Mungu. Neno hili Mungu iweze kuwa na matunda mengi. Nani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata kuamini. Thank you so much, my viewer, and whoever is listening to this message. We're sitting there. Thank you for following this. Na usimame na huduma ya Mungu mahali unashiriki. Mahali unashiriki, maandiko yanasema hapo ndipo unapopata sala zako, maana ndipo unaingia. Unaona tunashika pale, inua nyumba ya Mungu pale, kuna ujenzi unahitajika. Kuna mambo mengi ambayo yanahitaji wewe kifedha, usimame na nyumba ya Mungu.